angalia milima hapa. Wewe kama jinsi unaona adui iko ngambo ya ile mlima kule, na tayari jeshi la taifa iko tayari kwa kuenda kumuondoa hiyo sehemu, na kufuatana na message ya commander operation Nord Kivu na Sud Kivu, luteni jemadari Falsi Kabwe, ule adui atakaa tena pale. Tayari jeshi la taifa na wapartners wake wako tayari kwa ajili ya kuenda kumuondoa, na ndio maana hiyo doria unaona iko unafanywa kati ya North na Sud Kivu, ni kwa oda Command Operation Luteni Jemadari Falsi Kabwe, kwa ajili ya kuhakikishia raia kama wawe tayari kusupport jeshi lao na wapartner wake, ni kwa ajili ya kuhakikishia kwanza raia wa Bweremana na Minova huko Sud Kivu, ya kusema kwamba jeshi lao iko tayari na wao wawe tayari kusindikiza jeshi lao kwa ajili ya kuondoa huyo adui alikaa kwa hiyo mlima na kuwababaisha. Na oda ya kamanda operation North Kivu na Sud Kivu, Luteni Jemadari Fal, ni kusema ule adui apashe ikala pale, tunapasha muondoa, na nikizani jeshi la taifa iko tayari, na unaona gisi doria iko imefanywa kwa ajili ya kuhakikishia raia wetu. Ila ya muhimu, raia wao tayari kusindikiza jeshi letu na wapartenere wake wote, ili tupate kuondoa ule adui katika siku chache na usalama uzidi katika eneo yetu. Tunaomba kwa vijana, na hiyo ni ombi ya Luteni Jemadari Falsi Kabwe, anaomba vijana waache kuwa manipule na au wateroriste wa jeshi la Rwanda wa M23. Unajua kwamba au wateroriste waliua vijana wetu Bambu, waliua vijana wetu Kishishe, waliua vijana wetu Tongo, na leo wanapenda tena watie vijana wetu kuwa bouclier humain. Ndio kwa maana ombi ya mkubwa operation katika jimbo ya North Kivu na Sud Kivu, Luteni Jemadari Fani, kusema vijana wote wae tayari kusindikiza jeshi la taifa na wapartenere wake wote ambao tayari wako tayari sasa kwa kufukuza jeshi la Rwanda ambao wako nyuma ile milima, kuwafukuza na wale ambao wanaounga mkono na pia na M23. Donc hiyo ndio ombi ya kusema vijana wote sasa tujiunge mkono pamoja na population yetu, haya twende nkwaneza na tegwe mkono kwa fe atugobirira iranga kujukiza anti subscribe updates okuva mugwanga ya Democratic Republic of Congo North Kivu Province abajasi aba sadaka abewera okubanga baguba abayekira aba M23 mufo ziba wamba mu North Kivu Province Eastern Democratic Republic of Congo abajasi bano aba Democratic Republic of Congo kigambi wanti bagenzi masono kupanga bewira ira bantu bakoze urumba kubayekira aba M23 mu territory ya Masisi oluvanyuma arobulumbaganyi buno kigambi wanti abajasi bano aba FADAC bagenzi masono kubanga ati bewira okulaba nti bakuba abayekira bana aba M23 mu buli area yona jebawamba. FADAC kigambibwa nti abakulu bano bavuddeyo okusinziira ku mwogezi w'abajasi bano mu North Kivu Province, omukulu Lieutenant Kano Giwome Ndijike Kaiko, yavuddeyo na postinga ku mukutu gwe ogwa X. Omukulu ono yavuddeyo n'agamba nti abajasi ba gavumenti ya Kinshasa bagenda maaso n'okulabanga bayingira mu nsozi okuli Bwelu, Bihambwe, Nema, Kaniro, Kavumo, Kasake n'ebitundu ebirala eby'enjawulo okulaba nti beetegereza embeera egenda maaso n'okulaba nti ate bakola olulumba sinzigu okubayeekera ba M23. Omukulu ono Kano Girome Ndijike Kaiko yagambye nti FADAC tejja kuyimiriramu yadde, ejja kugenda maaso n'okulaba nti ekola olulumba ku balwanyi bano aba M23, era nga omukulu ono yasuubiza n'agamba nti ku mulundi guno bajja kukola kyonna ekisoboka
okulaba nti aba rwanyi bano aba M23 bavayo eyo gyebe kwese okulaba nti babagoba mu Eastern Democratic Republic of Congo. Wabula ne kati aba rwanyi bano aba M23 tebalina kye boogedde ku nsonga za abajaasi bano ku bye baayogedde nti bajja kuba nga babakolako olulumba era nga gye buvuddeko abayeekera bano aba M23 wiiki ewedde okusinziira ku mukulu Lieutenant Colonel Willy Ngoma yavuddeyo wiiki ewedde n'atangaza ku nsonga z'abajaasi bano abafadako. Omukulu ono yavuddeyo n'agamba nti kimanyiddwa nti abajaasi bano abafadako batera okufulumya amawulire amakyamu era abakulu bano bakakasa nti bo tebajja kugobebwa mu areas zino mu nsozi zino mwe bali era nga bano beewera okulaba nti bajjako gavumenti omukulu Pulezidenti Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Stay tuned and don't forget to subscribe. Myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happened, I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen, the other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.